Rais William Ruto amesisitiza kuwa mageuzi katika hazina ya kitaifa ya bima ya afya yanalenga kuhakikisha kuwa huduma za afya zinapatikana kwa Wakenya wote. Rais wakati huo huo amewashutumu wakosoaji wa marekebisho hayo akisema kuwa wanahujumu ajenda ya mageuzi ya serikali. Rais alikuwa akizungumza nyumbani kwake huko Sugoi. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya neema zako. Rais William Ruto na mkewe Mama Rachel Ruto leo wamewatunuku wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wanaoishi katika eneo bunge la Tarbo na viunga vyake nyumbani kwake Sugoi zawadi za Krismasi kuadhimisha msimu wa sherehe. Rais Ruto alisambaza vyakula vikiwemo unga wa mahindi, mafuta ya kupikia, unga wa ngano, mchele na sukari. Ni hapa ambapo Rais alikariri kuhusu mageuzi ya Kenya Kwanza katika sekta ya afya. Mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bill inakuja milioni moja, milioni mbili, milioni tatu, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini, ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria, kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Rais akiwakosoa wale wanaopinga miradi ya serikali ambayo anasisitiza inakusudiwa kuwanufaisha wa Kenya. So mimi nauliza wale ambao wako na kisirani na Kenya, wakiona kitu fulani inafanyika mzuri wanapeleka kotini, wakiona kitu mzuri fulani inafanyika wanaenda kupinga. Juzi tumeweka mpango ya housing, ya kupanga ajira ya vijana wetu, hawataki. Tumepanga mambo ya afya, tumesema Mkenya hata ule wa mwisho apate bima ya afya, hawataki. Rais aidha amewahimiza Wakenya kuendelea kutumia hazina ya hasla na kukumbatia mageuzi katika sekta ya elimu. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja aliandamana na Rais, aliwahimiza Wakenya kuipa serikali muda wa kutimiza ahadi yake. Rais Ruto pia alichukua fursa hiyo kuwatakia Wakenya heri ya Krismasi na heri na fanaka ya mwaka 2024. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu. Kamchemenza, Darubini.